Kabla sijaketi chini, ningependa kusema ya kwamba siku ya leo nimefurahia sana ya kwamba sherehe hii imeweza kulete viongozi wetu kwa pamoja. Sherehe hii kuna wengi ambao walidhani kwamba mheshimiwa Hoyo labda hange kuja hapa. Wengi walifikiria kwamba mheshimiwa Mwita Nyangi na mheshimiwa Nyangi ya Muhanga hawataketi katika jukwaa moja. Wengi walidhani ya kwamba Matiko Bohoko na ndugu yangu pale Muhingira na mimi na Dr. Mahiri hatuwezi kuketi katika tent moja. Nafikiri hapo tumeanza mwendo. Tumeanza safari ya kushikana kwa umoja, tukijua ya kwamba umoja wetu kama jamii ya Wakuria ndio itatuwezesha kuhudumia wananchi wetu hawa ambao tuna jukumu la kuwahudumia. Kwa hivyo ndugu zangu, asanteni sana kwa kufika. Ndugu zangu asanteni sana kwa mambo ambayo mmeyasema hapa. Nina imani ya kwamba tukishikamana tutaweza kusonga kwa pamoja. Najua kwamba mambo ni mengi ambayo yanatungoja, lakini machache yameanza kuonekana. Kwa mfano, the sweet potato factory hapo, hivi majuzi MCAs wetu waliweza kupitisha supplementary budget, na katika budget hiyo masuala ya Getonganya potato factory yako pale. Ikiwa hatutafanya tofauti katika kiwanda hicho, na mimi Mosenda ninatoka hapa Kuria, ninaelewa mimi mwenyewe ni mkulima wa sweet potatoes, mkulima wa mengo, tutakuwa tumepita laini. Lakini nina imani ya kwamba tunaenda kuona mwanga, tunaenda kufanya mambo kitofauti katika kaunti yetu hii ya Migori.